Serikali inatumia 2% ya pato la taifa ambalo ni sawa na dola za Marekani milioni 518 kwa ajili ya ununuzi wa matone ya vitamini A na vidonge vya madini chuma na asidi ya folic kwa ajili ya kuongeza damu, pamoja na jitihada ambazo mkoa na wadau wa maendeleo umekuwa ukizichukua. Bado hali ya utapia mlo ni kubwa, na kwamba hali hii ni mbaya zaidi kwa watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito wanaonyonyesha. Huyu mtoto wa pili ana miezi 7 umesema. Ameshaanzishiwa kula chakula cha ziada, cha nyongeza. Anakula nini? Uji. Uji gani pia? Wasembe. Unafanya ufuatiliaji kujua anakula mara ngapi? Anafuatilia anakula mara 3. Mara 3. Na saa zingine anagoma. Aha. Na je, kwa mfano akigoma mnafanya nini? Mnashirikiana na mama kujua tufanye nini? Mnabadilisha vyakula. Mnabadilisha vyakula. Mmesha kwenda clinic? Na clinic mimi sijaenda, kwa hiyo muda huo anakosa. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Hongera sana kwamba unajishughulisha na wa familia yako inapata lishe. Sasa hapa tuna kadi. Kadi inaonyesha mtoto hali yake sio nzuri ya kiafya. Unatuthibitishaje sasa kwamba upambanaji wako unasaidia familia? Hausaidii sasa mtoto kwenye hali mbaya. Na sisi kweli tunaona, hata tukiangalia mazingira tunaona ni baba ambaye unawajibika katika kutafuta chakula. Lakini kitoto mtoto hali chakula yuko kwenye hali mbaya. Sisi saa nyingine huwa anagoma. Nakuta nakataa hata kwa saa nyingine kunyonya ndio. Kwa shida ni mtoto mwenyewe kugoma kula na kukataa kunyonya. Mama yake pia hali ya lishe sio nzuri. Unafikiri shida nini? Wewe chakula cha mtoto unakiandaje? Maana huyu mtoto tayari ameshaanza kupata chakula cha nyongeza. Hebu tuambie kidogo. Chakula za asubuhi tunakunywa uji. Uji gani? Uji wa sembe tu wa kawaida. Hafu mchana pia nampa ugali mlaini laini hasa na mchuzi anakula. Na usiku ndo hivyo. Maelekezo ya watu wa huduma ama ya kliniki ya koje juu ya ulishaji wa mtoto baada ya miezi 6 uliopewa kliniki ama uliopewa na watu wa huduma? Waliniambia nitafute yale maindilishi yale ni yasage. Alafu nikisha yasaga nitafute na unga wa tetele. Alafu nikisha fanya hivyo, uji wangu tayari umeshaiva upo kwenye sahani, na kunia karoti ile mbichi, alafu naivia ule mvuke, alafu ndo nampa mtoto. Utapia mlo unaongezeka sio kama hatufanyi kazi. Yaani nikitolea mfano kwenye mtaa wangu, mimi nina watoto mpaka idadi yake nimeiclaim. Nina watoto 210. Kati ya hao wa chini ya miaka 5 nimewagawa wale wa chini ya miezi 6, nimewagawa wale wa miezi 6 mpaka miaka 2, wa miaka 3 mpaka 5. Tunawapitia wazazi, lakini changamoto zimetofautiana. Yaani ukienda leo mzazi unamkuta ana mtoto ana dalili ya utapia mlo kwa changamoto nyingine. Mfano, alikuwa bize, hamhudumii mtoto, labda anamwacha na dada. Mkalitatua hilo, unaenda, ukija kurudi unampima tena mtoto. Alibadilika, yani kwa sababu nikimkuta ana utapia mlo namfuatilia. Follow up yake inakuwa ya mara kwa mara, kwa wiki kwa wiki. Akiendelea vizuri, labda ukija tu ukamwacha kidogo, ukija kupita mara ya pili tena, unakuja anakuta mtoto ana utapia mlo mwingine tena. Sababu inakuwa sio ile ya kuwa alikuwa busy. Unamkuta pale alikuwa na migogoro ya kifamilia na mume wake, au labda yani kuna changamoto labda ya kiuchumi ilitokea ikamfanya mtoto asimhudumie. Temu hii unakuja unamkuta mjamzito. Mtoto labda alikuwa na miezi 6 ndo kaanza kula. Amefika mtoto miezi 9 tayari amebeba ujauzito mwingine. Changamoto hiyo maana yake ya kuzingatia uzazi wa mpango. Kwa hiyo changamoto zimetofautiana, ndo maana takwimu zinaendelea kupanda kwamba wazazi akitatua changamoto hii anaingia changamoto hii nyingine. Okay, tunaona hali ya udumavu bado inapanda, na hii tunahisi ni kutokana na mabadiliko ya tabia. Kwani elimu imeshafika hadi kwenye jamii, na vile vile ukiangalia chakula kipo, ila ni ile sasa mtu kuyaishi yale yanayofundishwa. Tunaona kwamba wazazi wako zaidi kwenye kuzalisha, lakini kutenga ule muda kwa ajili ya kuhudumia familia, kulelea watoto bado imekuwa ni changamoto. Tunachotakiwa kuendelea kufanyika, kama ambavyo tumeona tangu mwanzo, tunashirikiana na mkoa na halmashauri zote kuhakikisha shughuli za lishe zinatendeka, lakini zaidi tuendelee kufanya kampeni ambazo zinafikia
kila kijiji, kila mtaa kwa ajili ya mabadiliko ya tabia. Na tunaposema wamedumaa, athari yake ni nini kwa taifa? Ni kwamba hao watoto watakapokuja kuwa wakubwa, kwamba kwanza hawataweza kuwa kufanya maamuzi kwa wakati sahihi, kwa sababu akili yao pia itakuwa imeathirika na tatizo hilo la udumavu. Lakini pia wanapokwenda kufundishwa darasani, mwalimu anapofundisha hawawezi kuelewa kwa haraka, tunasema hawafundishiki kiurahisi. Lakini pia wako hatarini kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ili sasa kutokomeza tatizo hili, moja ya mkakati ni kufikisha elimu kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili la maadhimisho ya siku ya afya na lishe ya mtaa, ndipo elimu hii yote au hizi zote zinatolewa kupitia wataalamu, na tunaamini tukiendelea kufanya hili mara kwa mara kama ilivyopangwa, jamii itakwenda kubadilika. Miongoni mwa viashiria vya mkataba wa kiutendaji wa lishe umebainisha kutengwa kwa fedha shilingi 1000 kwa kila mtoto chini ya miaka 5 kwa ajili ya afua za lishe katika kila halmashauri, sambamba na upatikanaji wa unasihi na ulishaji wa watoto kutoka kwa watu wa huduma wa afya ngazi ya jamii, na watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 59 kupata matone ya vitamini A wakati wa kampeni. Nitukusugia Mwaisumbe kutoka Iringa.